Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeondolewa katika michuano ya AFCON 2025 kule nchini Morocco, akitolewa na mwenyeji. Mazinga ombo yakawa ni mengi, it's okay, lakini jina la Ibrahim Hamad Baka ndio jina ambalo linatajwa, tena limepigiwa wino, sijui ni mweusi au wa blue, vyovyote itakavyokuwa. Alois Sagala atakuja kuniambia wino gani sahihi ambao ukiupigia watu wanaweza wakasoma vizuri, lakini kwa wataalamu wa uandishi anahisi wamebold kabisa. Ibrahim Hamad Baka, takwimu zake ziko hapa, anatajwa kuwa moja mchezaji ambaye amefanya vizuri mno katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Wataalamu wa takwimu watakuwa wanazihitaji takwimu ili kuweza kudhibitisha maneno haya ambayo Florence ameyazungumza. Karibu tena ndani ya Data Sports. Ni wakati mwingine tena mzuri kwa ajili ya kupeana taarifa nyingine nzuri ya kimichezo, na hii inamhusu Ibrahim Hamad Baka ambaye tayari timu ya taifa imeshaondolewa na kwa sasa inabidi harudi katika kambi ya klabu ya Young Africans ambayo ipo katika visiwa vya Zanzibar, huko wakiendelea na michuano ya Mapinduzi Cup, na huko ikiwa ni sehemu ya kuboresha kikosi chao, kama ambavyo Pedro Gonçalves alivyosema ya kwamba ni sehemu ya wao kukiboresha kikosi chao na kuangalia namna ambavyo wanatengeneza rhythm nzuri ndani ya mfumo ambao mwalimu huyo anautumia, hasa kuelekea katika mechi mbili ambazo zinaenda kuiamua hatima ya Young Africans kwenda hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia Al Ahly Nation. Bwana, kubwa zaidi nakumbusha kuhusiana na Tanais, mabingwa kutengeneza portable bora na za kisasa kabisa. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel karibu na mitaa Kujidai, mitaa Riverside. Ukishafika hapo bwana, Tanais watakupa maelekezo, lakini pia utajipatia bidhaa za wila. Kama unahitaji kupata ndo kuhusiana na bidhaa nzuri kutoka Tanais, tutafute sisi Data Sports. Uwanja wa comment uko wazi, unaweza ukaweka tu hapo chini na sisi tukaja tukakupa maelekezo zaidi. Ila kwa wakati huu twende tukajadili yale ambayo yametufanya mimi na Alois Sagala kukaa katika screen hii. Wino gani ambao ukiupigia watu watasema umetilia maanani? Mimi kwenye uandishi nahisi ukibold maneno. Ukiboldi. Ila mimi huwa napenda kusema wino wa dhahabu. Kwa haina haja ya kupigia mstari wala nini, bali jina la mtu ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye michezo anapenda kusema kwamba tuandike jina lake kwa wino wa dhahabu. Very sure. Alois Sagara, kubwa ni kuhusiana na Ibrahim Hamad Baka. Anatajwa kama moja mchezaji tishio hatari, lakini aliyefanya vizuri zaidi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Wa Morocco, wa Nigeria, Waganda, hawatomsahau. Na wa Tunisia pia unawaacha. Wasahau wa Tunisia ndugu yangu. Hawatomsahau Ibrahim Hamad Baka. Na kiwalisia takwimu zake ziko vipi? Ili tuweze kumjadili vizuri, hata mtazamaji wa Data Sports hajue tunachokizungumza hapa tunazungumzia nini haswa. Kwanza kabisa kitu ambacho huwa kinampima au kinapima performance ya mchezaji huwa kuna kitu kinaitwa rate, utendaji kazi wa mchezaji husika kwenye mchezo fulani. Sasa Taifa Stars kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua ya 16 bora ambapo ilimaliza mwendo wake, ilicheza jumla ya michezo 4. Kwamba mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Nigeria, hatua ya makundi wakacheza dhidi ya Tunisia, wakacheza dhidi ya Uganda. Na mchezo wa hatua ya 16 bora ambao tulitolewa lakini tuachane na masuala tuendelee. Kwenye mchezo wa Morocco pia alicheza, kwa amecheza jumla michezo 4 na Ibrahim Baka kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Nigeria ndio mchezo ambao alikuwa na rate ya chini zaidi na rate yenyewe ni 6.7. Ni ya chini lakini ni rate ambayo ni average. Sawa. Ukija kwenye mchezo wa pili alikuwa na rate ya 7.1. Huo ni mchezo wa Tanzania dhidi ya Tunisia. Kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda alikuwa na rate ya 7.4 na mchezo wa mwisho wa Morocco dhidi ya Tanzania alikuwa na rate ya 7.6. Na ukitazamia jinsi rate yake ilikuwa inapanda kutoka mchezo mmoja hadi mchezo mwingine. Sasa ukijumlisha hizo rate zote kwenye michezo 4 unapata rate ya 28.7. Tukigawanya kwenye michezo 4 tunapata rate ya 7.1. Sasa kwenye michezo 4 yote ambayo Baka amecheza akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, rate yake kwenye kila mchezo ilikuwa ni sawa na 7.1. Ni rate ambayo ni kubwa sana kwenye mpira wa miguu uwanjani kwa mchezaji mmoja. Sasa tukija kwenye maeneo ambayo tunampima Ibrahim Baka, je, hiyo rate ameipata kutokana na vitu gani? Kwenye michezo 4 yote Ibrahim Baka amefanya clearance mara 39. Bwana, nyingi sana kwa idadi ya michezo 4 na aina ya wapinzani ambao amekutana nao. Hapo unawataja Giant Morocco, unawataja Nigeria, unawataja Tunisia wenyewe, sio timu mchekea sana ambazo Stars
amekutana nazo. Tukija kwenye issue za aerial balls win, kwamba mipira ya juu aliyoishinda Ibrahim Baka, ameshinda jumla ya mipira 22. Okay. Lakini mipira ya chini kwa maana ya ground duels won, ameshinda mipira 25. Sawa. Tukija kwenye yellow card, kwa sababu tunafahamu ndio Ibrahim Baka ni mlinzi mzuri sana anayetimiza majukumu yake, lakini kwenye kashikashi za hapa na pale, kugongana, kufanya tackling hatarishi zaidi, kufanyaje ili kuinusuru timu yake, tukashuhudia kwenye michezo yote minne ameweza kupata kadi za manjano mbili. Okay. Huyo ni Ibrahim Baka ambaye tunamtazama akiwa na timu ya taifa ya Tanzania na akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na high performance kwenye michuano ya AFCON kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua ya 16 bora kwa upande wa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Leo ukimtazamia Ibrahim Baka anaingia kwenye rekodi ya wachezaji watatu pekee wa timu ya taifa ambao wamecheza dakika zote, kwa maana michezo minne kwa dakika 90 tunapata jumla ya dakika 360. Sasa dakika 360 amecheza Ibrahim Baka, amecheza Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Novatus Dismas Miroshi. Hao ndio wachezaji watatu pekee wa timu ya taifa ya Tanzania ambao waliweza kucheza dakika zote 360. Mchezaji anayefuatia hapo chini ni Alphonse Mabula, yeye kacheza dakika 353. Sasa unatazamia performance ya Ibrahim Baka, alikuwa na deserve kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa na kucheza dakika zote 90 kwa performance yake. Kwetu sisi wa Tanzania haijatushangaza, maana tumemshuhudia akifanya hivyo akiwa na klabu yake ya Yanga. Bwana, asante sana Luis Sagara. Takwimu zimekaa zikashiba vizuri. Haya, sasa tushaleta facts, tunaanza sasa kuzichambua hizo facts. Na wewe tia facts zako hapo chini ili tuende sawa sawa. Hivi ndivyo ambavyo wasomi huwa wanafanya kazi. Nikupa ile story kuhusiana na namna ambavyo tulikuwa tunaandika essay. Walimu wetu walikuwa wanatuambia andika point, toa maelezo, toa mfano. Sasa ishi. na kila point ilikuwa na alama zake tatu. Kwamba maelezo point alama moja, maelezo alama moja, mfano pia alama moja. Kwa ukimess up kimoja tu unapata inapungua, zile marks zinapungua kwenye point uliyoweka. Nimependa kauli ya mwisho ambayo umezungumza na kusema kwamba hatujawa surprised kwa rate ambazo wameweza kuzitoa kuzionyesha Ibrahim Hamad Baka, hizo tackling alizofanya, aerial balls, zile ground duels ambazo alizifanya, interception ambazo ameweza kuzifanya, ni vitu ambavyo tumezoea kuviona kwa Ibrahim Hamad Baka akiwa na klabu yake ya Young Africans. Na ni kitu ambacho pia Young Africans wanajivunia sana kwa Ibrahim Hamad Baka. Na mimi nadhani tunapaswa sana sijajua, lakini kama kuna mtu ambaye huwa ana vision ya mpira Tanzania, basi ni rais wa Young Africans. Ibrahim Hamad Baka, unajua alipiga contract ya miaka mingapi? Imetoka kidogo, unajua 5 years brother. 5 years. Baada ya kurenew. Alipiga contract ya 5 years. Sio na ile nzuri ya kustay katika klabu ya Young Africans. Kitu ambacho wengine waliona kama vile mbona kama kajifunga sana, si Young Africans mbona wanajiamini sana. No. Yaani ukishakuwa na mtu ambaye ana vision ya mpira kama Rais Elsa ambacho anakifanya, ndio hicho ambacho unakiona hii leo. Ukimwangalia Ibrahim Hamad Baka unaweza kusema ni mchezaji ambaye labda huwa hapati nafasi ya kucheza. Sasa anacheza kwa ajili ya kuimpress watu na kuaminisha kwamba anataka kufanyaje, anataka kupatiwa nafasi na aminiwe katika kikosi cha kwanza. Lakini ukirudi kwenye uhalisia ni kwamba ni mchezaji ambaye kila siku anakuonesha kama vile ameanza jana. Yaani bado ana ile njaa ya kupambana. Kila siku. So unamfaidi sana Ibrahim Hamad Baka kutokana na commitment yake uwanjani, kwa maana ya kujituma kwake. Kwa nini kujituma? Kwa sababu kuna muda anatoka katika position ambayo sio ya kwake, anaenda kwenye position anatoka kwenye position yake, anaenda kwenye position ya mchezaji mwingine, anaenda kufanya coverage. Sio ndio vizuri. Alan Okello hatomsahabu Ibrahim Hamad Baka. Sio nalikumbuka. Kuna tackle moja aliweza ilikuwa ni interception moja nzuri sana aliweza kuifanya. Ulikuwa ni upande ambao anacheza Mohamed Hussein, lakini Mohamed tayari alikuwa ameshasogea mbele kwenda kufanya overlapping kama wings back ambao siku zote wamekuwa wakifanya. Sio ndio vizuri. Ibrahim Hamad Baka ndiye ambaye aliswitch kwenda kwenye upande ambao Mohamed Hussein alipaswa kuwepo, na akaenda akafanya anticipation ya mpira na kumweka Alan Okello chini. Sasa kuna ile style ya namna ambavyo alinyanyuka pale, watu wakasema Ibrahim Hamad Baka ana vituko sana. So commitment ni kitu ambacho huwa hatuhitaji maelezo mengi sana. Diego Simeone aliwahi kusema commitment is non-negotiable. Yani tunapokuwa uwanjani, commitment, yani kujituma kwako uwanjani ni kitu ambacho hakihitaji tukae chini tuanze kujadiliana. Kuna wachezaji ambao ni very talented lakini hawana kujituma uwanjani, kitu ambacho wengine wanaona kama wachezi vizuri. Ila kuna mchezaji ambaye
kujituma kwake ndio kunawaaminisha watu kwamba ana kipaji cha mpira. Sio, unanielewa vizuri? Hilo ukiangalia ana efforts nyingi sana uwanjani. Kwa hiyo mchezaji ambaye Ibrahim Hamad Baka kujituma kwake, anavyoenda kufanya coverage, ni anticipation zake, lakini pia ni mzuri kwenye kucheza aerial balls, kitu ambacho ukiangalia kwenye game dhidi ya Nigeria, game dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, namna gani ambavyo Morocco walipata shida kutokana na compactness ambayo Taifa Stars walionayo, wakawa kwenye mid block, kuna muda wanafanya high pressing, maana Gamondi alikuwa anaweka wachezaji watatu, nyuma kuna wachezaji watano, kuna muda ulikuwa unaona wachezaji wanne, kwa maana katika mstari wa katikati, maana ya Alphonse Mabula au Vatus Dismas ndio ambaye anasogea pale mbele, wanabaki wachezaji wengine watano wameweka shepu nzuri ya ulinzi, kitu ambacho kikawalazimu Morocco sasa kuwa wanajenga zaidi mashambulizi kupitia pembeni, na tactically ukiwaangalia target ilikuwa ni kwa stretch defenders wa timu ya taifa wasogee sana pembeni, waweke mipira kwenye half space, kitu ambacho hakikuwezekana. Hata walipokuwa wakipata nafasi ya kupiga cross, bado ni jambo ambalo Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamad Baka, Novatus Dismas bado walikuwa wanaiwini ile mipira. Na ikaje ikapatikana wakati ambao yalikuwa ni mapungufu tu ya kimuundo, kwa maana sivyo ambavyo Gamondi aliwaelekeza, kwa sababu sio ambavyo ulikuwa unaona wanafanya muda mwingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuja kikasababisha Stars kufungwa, kwa maana walivyoshuka tu kwenye mid block, ikawekwa pasi kwenye half space, Ibrahim Diaz ikasogea, akaopti kushuti, timu ikapata goli. Na hapo ndiko ambako unaona walishake kimuundo, lakini baadaye walirudi. Sasa Ibrahim Hamad Baka amekuwa hivyo kwamba hata kwenye aerial balls atacheza, kwenye migongano atacheza, ata anticipate vizuri mpira, anaweza pia akakutoa kwenye, unajua Ibrahim Hamad Baka pia ni mchezaji ambaye anaweza akakutoa mchezoni kama ambavyo alikuwa anamfanyia Victor Osimhen. Unaona, yani anakufanya uione kama game ishakuwa ngumu, yani anamvuruga kisaikolojia, na ukimwangalia Osimhen pia ni mchezaji ambaye anapenda kupanic. Hata jana nimemwona kwenye game dhidi ya Mozambique, alizingwana kidogo na Ademola Lookman. Kwa ni mchezaji ambaye anaweza kupanic. So ukiwa na center back kama Ibrahim Hamad Baka, maana yake unaweza kufaidika pia kisaikolojia, kwa maana ya unaweza ukamtumia Ibrahim Hamad Baka katika kufanya harassment kwa wapinzani, harassment ambazo haziwezi kuwa na madhara kwa namna moja au nyingine. Zipo tu hizo harassment kwa namna moja au nyingine. Nitakupa story moja kuhusiana na Luis Suarez. Kipindi alikuwa na tabia kung'atang'ata, alivyomchukua wakamweka kwa watu wa saikolojia, wakamuuliza what the reason behind yeye kufanya hivi, akasema ni ile ambayo mimi nina mpira, beki anakuja kunizuia, afu mashabiki wana crap, unaelewa? Yani ile wananizomea mimi, then wanamprause huyu mtu. Ni kitu ambacho kwa kinamkera, unakuta anafanya vitu ambavyo vinamtoa mchezoni. Kwa hiyo hata kwa Ibrahim Hamad Baka, tofauti na uwezo wake wa kiufundi ambao amekuwa akiufanya, lakini pia ni mchezaji ambaye ni mzuri katika kufanya harassment kwa center forward. Unajua, umezungumzia kitu kizuri sana kwamba pengine Ibrahim Baka ule utendaji kazi wake, kwa maana hali ya kujitoa zaidi, hali ya upambanaji ndio inatufanya tumtazame kwa haraka zaidi pengine kwenye kundi la wachezaji 11, ila kutokana na hali yake ya kujituma zaidi tukamu-highlight mapema zaidi kwamba huyu ni mchezaji ambaye kwenye matukio mengi tunamuona akihusika hasa kwenye eneo lake la ulinzi. Ibrahim Baka kila nikimtazama na wakumbuka wachezaji wengine kutoka visiwani Zanzibar, na imekuwa kawaida yao kucheza kwa kujituma zaidi, tunasema wanacheza mpira wa jihadi. Unamtazama mtu kama Agrey Morris akiwa na Azam FC, unamtazama mtu kama Nadir Harub Kanavalo, unamkumbuka vizuri akiwa Yanga. Wale ni aina wachezaji ambao wanakupa taswira ya wachezaji wanaotokea visiwani Zanzibar. Kuna Habibu Gego. Yani wachezaji wa Zanzibar siku zote hawakupatii mechi nyepesi kiwanjani. Ni wachezaji ambao watatumia nishati kubwa sana kiwanjani wanapokuwa wanatimiza majukumu yao. Yanga wana faida ya Ibrahim Baka kuwa naye kwenye kikosi chao, kwa sababu ukimtazama Dickson Job kwa kimo chake anaweza kukutana na washambuliaji ambao tunasema ni giant strikers, wakamuona yule kama ni mchezaji ambaye wanaweza wakambiti wakati wanaenda kupambana naye kwenye 1v1 situation. Lakini kutokana na uwepo wa Ibrahim Baka anapokuja kupacha na Dickson Job, inamjengea confidence hata mchezaji wake ambaye yuko naye, kwa sababu hata Dickson Job mwenyewe anafahamu jinsi ambavyo Ibrahim Baka anacheza. Kuna ile chemistry ambayo ipo katikati yao. Sasa kitu kizuri zaidi kwenye timu ya taifa, kwa mfano kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Morocco, ulikuwa unamkuta katikati, unamkuta yupo Ibrahim Baka, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa hapo mchezaji anapita wapi? Kitu ambacho kilimpelekea hata mshambuliaji wao hatari zaidi El Kaabi akatolewa nje, Ayub El Kaabi akafanywa substitution. Ni kwa sababu kocha alikuwa anaona hana kitu cha ziada kuweza kuwawini wale madefenders wa Stars, akiwepo Ibrahim Baka ambaye
Kati ya defenders watu watatu wale ambao walicheza ile mechi, yeye ndo alikuwa na rate ya juu zaidi ya 7.6. Ni rate ambayo ilikuwa ni ya viwango vya juu. Sasa ukimtazama Baka, kuna wakati ambao Yanga, kwa mfano Yanga wana mtu ambaye ni mahiri sana langoni kwao, Djigui Diarra. Hakuna mtu asiyejua ubora wake. Lakini pengine niambie na kusikiza. Pengine kuna wakati ambapo confidence zaidi anaojengewa Ibrahim Baka ni kutokana na ile safu nzima ambayo iko nayo. Unacheza na nani? Of course. Yes, inamuongezea kitu kingine cha ziada. Although Baka ni mchezaji ambaye yeye kama yeye anajitanabaisha kwa ukubwa wake na kwa uwezo wake ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu, kampatia kipaji kikubwa, kampatia maarifa, lakini pia kamjalia uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Kuna wakati Ibrahim Baka anafanya tackling, hata wachezaji wenzake wanabaki kushika vichwa. Amewezaje tena ndani ya 18? Huo ni uwezo wa kufanya maamuzi magumu, yeye kama mlinzi wa mwisho. Kuna wakati anaona hakuna option nyingine, ila option iliyobaki ni kuingia uvunguni na kuchota ule mpira, kuondosha kwenye hatari. Baka amekuwa sio mtu wa kuwa na hofu. Ikitokea nafasi kama hiyo, huwa amefanya maamuzi ya namna kama ile na akaiweka timu yake kuwa salama zaidi. Kabisa, Aloysi Sagara vizuri sana, uchambuzi mzuri, Florence Renatus, na hii ni Data Sports. Nishaambiwa acha kusema Data Sports. Unasema Data Sports. Sasa tunaitenganisha. Ukitaka kufanya modification ndio hivyo. Gen Z, Data Sports. Hapo issue ni pronunciation. Sio kwamba unakosea kuitamka, ila ni pronunciation. Kuna mtu maji atasema water, kuna mwingine atasema water. Sasa ni kitu kimoja, ila tofauti ni kwenye pronunciation. Sasa huyu aliniambia bwana sio Data Sports, Data Sports. Nikasema huyu akipata nafasi akaenda Marekani kukutana na wale mablack America wale, itabidi atembee na Google Translation kila sehemu. Maana anaweza akaomba msaada nige yule asimuelewe. Yani wale huwa wana Kiingereza chao, hata hicho alichokisoma hakipo. Basi vizuri, kuna neno mazuri hapo umezungumzia ukasema kwamba Ibrahim Hamad Baka, moja ya kitu ambacho kinamnufaisha zaidi anapocheza katika timu ya taifa Tanzania, lakini pia katika klabu ya Young Africans ni kuwa anawajua vizuri wale wanacheza. And that is how football is. Yani ukishajua unacheza na nani, ni yuko vipi, ana weakness gani, nao pia utajua namna gani ya kucheza. Inawezekana wote mkaonekana mmecheza vizuri, ila kumbe kuna mmoja kacheza na madhaifu yake yamekuwa mengi, ila wewe ndio umefanya coverage nzuri ya yale madhaifu. Kwa hiyo kuna muda mwingine changamoto inayotokea kwenye kiwanja huwa inatokana na kutokujuana kwa wachezaji. Sawa, yani mfano Ibrahim Hamad Baka, nimekupa mfano mzuri wa ile moment ya Alan Okello, na of course ilikuwa ni moja ya chance nzuri sana kwa sababu ya Taifa Stars wakaenda kushambulia, then ikapigwa pasi nzuri kamkuta Alan Okello, kipindi anakuja ndo akakutana na Ibrahim Hamad Baka, kati ya kwanja mpira ukaenda nje, dogo akaanguka chini. Ni wakati ambao nikamtazama Zimbwe ndo kwanza anafanya running sasa za kurejea kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Baka akilini mwake ameshajua yule dogo akishaenda kule yule paka aje arudi, hapana hata kufikia mpira bora, mimi nikasogea. Hiyo ndo tunasema ni anticipation. Anticipation. Kuna muda unasema anaona kabisa hii ni jukumu la Bakari Nondo Mwamnyeto. Hilo unamuona Baka amesogea na baadhi wakati huo unaona anatoa mkono ambao unatoa maelekezo kwamba amebaki nyuma. So anajua kwamba yani alishajua kwamba mimi nikishasogea nikifanya hivi huyu aliyoko nyuma atanielewa tu. Sawa, yani kuna muda hata zile signs zao uwanjani kwa maana ya facial expression zao tu wanazozifanya zile unaziona zina communicate something, kitu ambacho kinafanya tuwaone ni wachezaji ambao bado wanacheza vizuri. Of course nilikuwa napitia moja ya kitu kizuri sana makocha walikuwa wanafundisha kuhusiana na best center back. Ni mchezaji ambaye anakuwa na reacting nzuri sana kwa maana anakuwa na timing nzuri na sio reaction nzuri. Yani timing yako inaendana na nini ambacho kilichomo kwenye akili yako, maana decision making sasa zako. Ndio maana wanasema football is just a game of decision. Yani ni mchezo ambao ni wa maamuzi. Utakapoamua kwenda kurani kufuata ule mpira pasipokuwa umejiandaa, kwani akinipita yule mwenye mpira what next, maana yake ni kwamba tayari umefanya reactions ile hujafanya decision akili. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni lazima ufanye maamuzi na sio ufanye reaction kwamba namfuata yule wakati huo Mwamnyeto, you must stay here. Kwa tayari tulishafanya maamuzi kwamba option ya kwanza ni kumfuata, lakini kama akinipita there someone behind ambaye anaweza akafanya coverage. Ila ukiondoka pasipo communication inawezekana ikaathiri kwamba yule akishapitwa umescan ukaangalia aliyoko pembeni ni nani, anaweza akapewa ule mpira, timu ikaathirika. Kwa lazima uwe na decide na sio una react. Ndicho ambacho nimekiona kwenye issue za coaching hasa inapofika katika swala la kutafuta best center back. So kwa hata kwa Ibrahim Hamad Baka unamuona wakati ambao anamfuata mchezaji
jua amedecide kwa sababu anajua hata nikipitwa kuna mtu yupo, ila hata yule aliyoko kule pembeni hawezi kupewa ule mpira kwa sababu mimi nikishaenda kufanya tunasema ile kwenda kupress ule mpira pale, najua nini ambacho kinaweza kikatokea. Naweza nikawini mpira au nikakosa mpira, lakini vyote na vyote bado itakuwa ni advantage kwa upande wangu. Pengine nikisema kuna mtu mmoja nishajadiliana naye kidogo sana akaniuliza kwamba hivi unadhani Ibrahim Baka kwa sasa ndio beki bora ambaye tuko naye kwa maana ya center back bora zaidi kwenye nchi yetu? Of course mimi nikamwambia ndio na nikampa sababu zangu. Sasa hilo swali nikijaribu kushare na wewe hapo utanipa jibu gani? Ibrahim Hamad Baka best center back, so manake yeye ndo anaanza. Of course. Yani kwa sasa waliopo hivi sasa. No. Kuna Dickson Job. Okay, kwa Job na Baka zaidi. So Job no. Sasa tunahitaji mmoja ndio maana kupata best. Mimi hapo ngumu sana. Sababu hata ukimwangalia Dickson Job amekuwa akipacha sana na Baka pamoja na Mwamnyeto kuliko Baka kupacha na Job pamoja na kwa Job anaingia kote kote. Job ana fit kote kote. Okay. Of course ni ngumu sana kwa kusema huyu ni bora kuliko yeah, of course. Bwana, asante sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Aloysi Sagala. Moja wakati mzuri sana wa kumtazama Mtanzania mwenzetu Ibrahim Hamad Baka. Umezungumza kitu kizuri sana Aloysi Sagala. Nisisahau ukasema kwamba anavyocheza Baka ndivyo ambavyo Wazanzibari wengi wanacheza. Mtu kama anataka kuliamini hili, afuatilie michuano ya Mapinduzi Cup namna gani ambao vijana wanacheza sana Fufuni FC. Wanacheza sana Makumbi City. Yeah. Bwana, alikuwa nyuma ya kamera so mwingine ni Mr. Paco, anasema watazamaji wa Data Sports anawapenda kuliko kitu chochote. Paka wakati mwingine.